Good morning Africa, I'm Kenny Africa. Uhali gani msikilizaji wa 99.4 Measure FM popote pale ulipo. Ikiwa leo Jumamosi nzuri sana, Jumamosi ya Agosti 13 mwaka ni wa 2016. Na kukaribisha katika kipindi kizuri kipendacho, kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho kinatupa sisi watoto fursa nzuri kabisa ya kuhakikisha tunaburudika, tunaelimika, lakini pia tunakuelimisha wewe mpenzi msikilizaji, tunakuhabarisha na kuhakikisha kabisa unaweza kuburudika kutoka kwa wasanii wa ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na kukuongozea kipindi hiki kwa siku ya leo utakuwa na mimi Paulina Robert Mashauri, juu ya usimamizi wake Charles Elsante ambaye atakuwa ni fundi mitambo kwa siku ya leo. Bila kuchelewa msikilizaji, tunakwenda kuanza kipindi chetu cha Sayari ya Watoto na kipengele kizima cha matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima. Studioni yuko kaka Lemidius Enoch pamoja naye dada Hadija Ramadhani. Habari kama msikilizaji. Matukio ya watoto wiki hii kitaifa, kimataifa. Karibu sana msikilizaji wa Metro FM katika dakika chache hizi za matukio ya watoto wiki hii. Ambapo kwa siku ya leo utakuwa nami Hadija Ramadhani kwa habari za kitaifa na kimataifa. Mwisho tutamalizia naye mwanakandana wetu Lemidius Enoch kwa habari za michezo na burudani. Tunaanza na matukio ya watoto kitaifa. Wasanii wa muziki Alkiban na Nasib Abdul, maarufu kama Diamond, wameweza kuchangia GSM Foundation ikiwa ni kusaidia jitihada za taasisi hiyo za kutoa huduma ya upasuaji kwa watoto wenye vichwa vikubwa na ugongo wazi. Wasanii hao wametoa msaada wa pesa kila mtu kwa kiwango chake, ambapo Alkiba ameweza kutoa shilingi milioni 21 na Diamond Platinum ametoa shilingi milioni 20. Ambapo wasanii hao wameonyesha kuguswa na tatizo hilo ambalo limekuwa likiwasababishia watoto ulemavu wa kudumu. Baraza la mawaziri la India la Rajyasabha limeidhinisha mswada unaowapa wanawake likizo ya miezi 6.5. Baraza hilo likiongozwa na waziri mkuu Narendra Modi liliidhinisha mswada wa mafao ya wazazi na watoto wachanga mwaka 2016 inayoongeza muda wa likizo ya uzazi kutoka majuma 12 hadi 26. Sheria hii mpya imepigiwa kura kuimarisha hadhi ya wanawake na wale walio asili watoto na hata wale waliosaidiwa kubeba ujauzito kupitia njia ya kisasa ya surrogacy kufaidi likizo hiyo ndefu. Kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu Lemidius Enoch kwa habari za michezo na burudani. Na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 St. Boys iliweza kuleta historia nzuri kwa wapenzi wa soka nchini baada ya kutoka sare na timu ya vijana Afrika Kusini. Mchezo huo uliopigwa tarehe 6 mwezi huu naye kocha St. Boys Bakarishime amesema kuwa matokeo hayo waliyopata dhidi ya Afrika Kusini juzi yanawapa nafasi ya kujipanga kwa mchezo ujao wa marudiano ili kufanya vizuri. Kikosi hicho kimewasili nchini Jumatano jioni kujiandaa na mchezo wa marudiano kutoka kwenye uwanja wa Azam Complex Chamanzi wiki mbili zijazo, huku ikihitaji ushindi kwa kwanza kwa bao moja au kusogea mbele. Ndio tamati katika kipengele cha matukio ya watoto yaliyojinda na wiki hii. Nimekuwa nami Lemidius Enoch pamoja na dada Hadija Ramadhani. Shukrani sana, endelea kusikiliza Sayari ya Watoto ya Metro FM. Msikilizaji, kumbuka tupo katika kipengele kizima cha matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima na yameweza kusomwa na watoto wenzangu huko ndani ya studio. Tukiwa tunaendelea, kumbuka tupo katika kuweza kupitia SMS ambayo umeweza kuzituma wewe mpenzi msikilizaji, lakini kwa wewe ambaye bado usisahau kujituma ujumbe wako mfupi, kumbuka hii ni fursa yako kabisa kuweza kuchangia na mimi matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima. Uweze kuniambia ni tukio gani ambalo limeweza kukufurahisha, tukio ambalo limeweza kukuhuzunisha au limeweza kukushangaza kupitia simu nambari 0659100070. Huyu anasema habari za hapo studio, nzuri, tupo pamoja mwanzo hadi mwisho ya kipindi cha Sayari ya Watoto. Ni Baraka Bugele from Jambeli Ukelewe, asante sana. Huyu anasema naitwa Francisco Thomas Wakome Ukara Isiba, kipindi cha Sayari ya Watoto ni darasa tosha, asante sana. Kufikia hapo sina la ziada katika kipengele kizima cha matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima, na hivi sasa tunaelekea katika kipengele kingine kizuri kabisa, kipengele cha majadiliano. Kaa tayari kwa ajili ya kujua katika majadiliano hii leo tuna nini. Ni katika kipengele cha majadiliano ya watoto ndani ya Sayari ya Watoto. 1 2 3 mjadala unaanza. Ba
Barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa 99.4 Metro FM. Kwa kumu ndani ya studio mada yetu inasema umuhimu wa afya ya uzazi kwetu sisi watoto. Tukiwa kama sayari ya watoto tumeweza kukaa na kujadili, tumeweza kukaa na kuzungumza kwamba nini umuhimu wa kuweza watoto kupatiwa elimu ya afya ya uzazi. Studioni hiyo na watoto wenzangu ninaye kaka Shaban Magram kutoka katika shule ya sekondari Mirongo pamoja naye dada Neema Teonisti ambao watakwenda kuzungumza na mimi kwa undani kabisa kuhusiana na mada hii. Ni studio. Mambo? Poa. Wazima? Ndio. Kaka Shaban mambo? Poa. Mbona kama umepoa? Poa. Unyonya chai? Nimekunywa. Mzima kabisa. Mzima. Hebu kwanza nianze na wewe. Unahisi unaelewa nini ukisikia elimu ya afya uzazi? Ni elimu inayotolewa kwa mtu aliye chini ya miaka 18 ili msaidie anapokuwa mzazi pia aweze kupanga uzazi. Dada Neema? Be. Hebu niambie na yuko upande wako. Unaelewa nini kuhusu elimu ya afya uzazi? Asante sana. Elimu ya afya uzazi ni ile elimu ambayo inatolewa kwa watoto. Inatolewa kwa watoto ili watoto wenyewe watapokuwa wakubwa pale waweze kuitumia ili waweze kukaa na familia zao kwa uzuri kabisa. Ni inatuepusha katika magonjwa mbalimbali inapotolewa kwa watoto. Dada Neema, mtuambie hayo magonjwa yanakuwa ni magonjwa yapi? Asante sana. Hiyo elimu isipotolewa kwa watoto tu ndio wakawa wakubwa ndio kupata magonjwa yafuatayo kwa mfano ukimwi, kisonono na vitu kama hivyo. Asante sana dada Neema. Mpenzi msikilizaji, hao ndio watoto wenzangu ambao niko nao humu ndani ya studio ambao wanaendelea kudadavua na mimi mada hii. Lakini pia mpenzi msikilizaji, kumbuka una fursa nzuri kabisa ya kuchangia na mimi mada hii na kuweza kuniambia unahisi kwa upande wako nini umuhimu wa watoto kuweza kupewa elimu ya afya ya uzazi. Wewe msema hai watoto wazuri hapo studio, mko poa, tuko poa, naitwa Dabo Jackie. Anasema elimu ya afya ya uzazi inapaswa itolewe kwa mtoto ambaye ametimiza miaka 18. Hapo atakuwa amejitambua. Huu ni mchango wake. Huyo anasema elimu ya afya ya uzazi husaidia katika uzuiaji wa ukatili wa kijinsia ambao ni chanzo cha VVU. Asante. Mpenzi msikilizaji wa Metro FM, kufikia hapo sina la ziada katika kipindi cha sayari ya watoto kwa siku hii ya leo. Kumbuka umeweza kusikiliza kipengele kizima cha matukio ya watoto. Umeweza kusikiliza majadiliano tumeweza kuzungumza kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi kwetu sisi watoto. Tumeweza kuona kwamba elimu hii inakuwa na umuhimu sana hususan ni mtoto pale anapokuwa katika hatua za mabadiliko anahitaji kuweza kupewa elimu hii ya afya ya uzazi kuhakikisha tu anaepukana na mambo ambayo yanaweza kuleta madhara katika maisha yake. Lakini pia umeweza kusikiliza kipengele kizima cha Kachumba Time na Cheka Mtoto. Ningependa tu niseme shukrani sana kwa wewe ambaye umeweza kutoa muda wako wa lisaa nzima kutusikiliza sisi watoto kupitia 99.4 Metro FM. Lakini pia shukrani zangu za dhati ziende Metro FM kwa kutupa watoto muda wa lisaa nzima kuruka hewani. Halikadhalika nawashukuru shirika la mtandao wa watoto na vijana Mwanza MYCN kwa kutuandaa vyema sisi watoto bila kuwasahau UNICEF kwa kuweza kutuwezesha watoto kufika humu ndani ya studio. Kumbuka tu ulikuwa na mimi Paulina Robert Mashauri na kwa maoni au ushauri waweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni mtandao na habari wa watoto Tanzania kwenye mabano Young Reporters Network Tanzania. Utaweza kupata habari mbalimbali na mambo mbalimbali yanayohusiana na wanahabari watoto Tanzania. Lakini pia mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimemsahau kidogo kaka Charles Elsante. Asante sana kwa kuwa msimamizi wa matangazo kwa siku hii ya leo. Nakushukuru sana na kuacha naye Diamond anakuambia kidogo dogo. Mambo, naitwa Paulina Robert Mashauri, nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha sayari ya watoto kwa siku hii ya leo kupitia 99.4 Metro FM. Kiukweli kipindi kilikuwa wastani kwa sababu nilikuwa na watoto wenzangu humu ndani ya studio, lakini katika upande wa mada kiukweli walikuwa yani hawako vizuri kwa sababu hawajapata vizuri mambo mbalimbali, yani hawajajua vizuri kuchambua hii mada kwa undani zaidi. Lakini nawashukuru sana kwa kuweza kunipa ushirikiano wa kutosha. Nawashukuru pia ambao wameweza kusomea habari wasikilizaji pamoja naye kaka Chaze Lisande kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Chaze Lisande na nilikuwa msimamizi wa leo katika kipindi cha sayari ya watoto tarehe 13 mwezi huu wa 8 mwaka 2016, na nilikuwa na Paulina Robert kama presenter katika kipindi hiki. Kipindi ilikuwa kizuri kabisa na tulikuwa tunazungumzia elimu ya afya ya uzazi kwa watoto. Wasikilizaji pamoja na watoto ambao tulikuwa naona na sisi wamechangia kwa uwezo wao kuhusiana na elimu hii ya afya ya uzazi.